Nalala kwa nani? Huyu mama. Sasa wewe mama. Sasa nikilala kwako. Ule Recho nitamwambia nini ule nitamwambia nililala wapi? Sitaniletea shida hii kitu. lakini hakuna shida. Ate siku moja. Mutanisaidia ku explain kwa Recho. Ati nimelala wapi? Mi naona nyinyi mtanikosesha maneno. Otherwise, mimi nimefurahi sana watu wa Kirinyaga. Si namna hiyo? Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni kwa kutukaribisha. Na tumekuja hapa kupanga mambo yenu ya maendeleo.